Leo siku ndani ya Madi TV. Madi, shika hii begi yangu. Nisikilize kwa makini. Nataka ubaki na hili begi, kuna pesa. Natafuto watu wanataka kuniua. Muda mwingine yani hata sijielewi na kuwa mtu wa aina gani. Kuwa kuna muda namchukia mke wangu. Yaani kila ninapomuona tu, yani kisa si kisa, ninaweza nikampiga. Yaani siku hiyo ugomvi usiku mzima watu wasilale, yani vurugu mtaa mzima, sasa wananishangaa. Yaani nimekuwa kichwa changu akieleweki kabisa. Tatizo lililotokea kumtaliki mkeo lingeweza kusuluhishwa na sio kutoa talaka. Sasa huyo mnamzungumza hapa, nimemtaliki yule tayari kafia odini. Sasa mimi majaliwa alifaki matatizo naulizwa ya nini? Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 2:30 usiku ndani ya Madi TV.